Steve your boy. So lia leo ni nini mbaya uko na machali wa Kenya na nini mbaya uko na mademu wa Kenya? Shida machali wa Kenya. Guy, haki ni mingi. Eh? Sema zote. Wanataka kula na first day. Shida wana wa mademu wa Kenya ni nyingi. Wanajiona watamu sana. Yeah, wanakuwa na mademu mob. Ni kupenda mababu zetu hawa, mababu zetu wa mababu zetu wana vitambi vikubwa unajua hawa masponyo. Na wale huwe kana bolo wanatokana. Kwanza wana daido, but place wana daido hakuna do. Siku hizi dem ni investment eh. Lazima ni kama hizi vitu za global. Shida ya mademu wa Kenya ni loyalty. Na mbona anawapendi kuambiwa. Tena inabidi atumefuata, umbembeleze nini nini. Tena anataka kukompea na wanaume wengine unaona sasa. Number two, most of them wanapenda kucheat sana. Wakipewa, wengi wanaenda kuambia marafiki zao. Wachukula fea kwanza na kutukompea na masponsor.